Mariganio ya matemo wa KPSEA ase kaunti ya Nyamira ni gacha kabene litukulia lero as chuskuru chionsi chuboroso ase kaunti yo matemo yu ni ganyale kwa kago chaka eki ocha. Okuwa na Neta TV ya boro kiawe chuskuru au chuboroso ni kwa batebro na weyariga nilibu ikiranu na wego baariga nilie aboro kiwa buia na kugania serikali. Wetera se wizara HCM korosie birasi ya saboro kiwa buo barachiko swago chakira omuwa kogocha. Mwiki itogero pita ni ganyara kwa wakago sangamo na wabuatani AWHCM kuruwa chisukuru au kuruwa se kaunti ya Nyamira. Na maaliganyo yoku ya aliganya igoro ya matemu wa KPSEA ya bagago koreka na litukuli ya lero ase chisukuru chonsi choboroso ime kaunti ya Nyamira. Igana ase chisukuru yoboroso ya Royal Metropolisi Dorcas Nyakundi no mwalimu we chisukuru weye iga. Adiara na litukuli yoku ya aliganya abana baito ime ya mwana marongebele be aliganya iluguya. Kege ntumba buhate wakore kwa assessment na hindi wara kakandida na kege ntumba buhate na hindi wara ange kwa nyita matemu litukuli ya sumatatu. Kabana baito, ekarabango chako kora matembi, kulia chuma tatu, wago kora, ntubu hata junior secondary. Junior secondary yeye, abari mbaito mbaro, kituwe skune skuru ya Royal Metropolis, tuwe aliganeti, na ndi ntubu hata ibirasi yebe. Na sensemo ya skuru yoboroso ya tente, amaligani ya yoni kabakako koreka na ase chinsemecho, abuno mwarimu mwenene Aroli Monda agotwene kilia. Heronri ya sode itu abu hata, riase bachira bonds, 100%. Iko mwana dayi nanoya mwa wote se skuru. Once baikire baritaira gukora matemu number 2 esu ntutagite serikali etokonya mono national government through TSC etuli kira barimu abange bachokonya bana aba akira bago transit to junior school number 3 otware ko request na nda serikali yiyiyo etokonye birasi binde bisaine Peter Osieko no mwalimu munene we skuru ya Dan Forest yubira gatabuna aboro kigwa be skuru yoni kwa bere bakuyaligania asenjera ya bene kuchaka matemu abo ikiwocha na wanafunzi 24 na wako tayari kufanya mtihani. Mtihani unaanza siku ya Monday na nahakikisha wote watapita huu mtihani. Tumejitayarisha, wote wako tayari kufanya mtihani. Kama shule ya binafsi, sisi tumekuwa tukijiandaa mapema na tumekuwa tukifanya vizuri. Hata mwaka huu, tuna imani ya kwamba tutafanya vizuri kama kila siku. Na sensemo ya baliba kuchukulenda matemu wa yogo chakera litukulia Jumatatu. Mimi kama yivichi leta, naona watoto wamechipanga, tunaomba wazazi wa providea wa watoto the necessary materials needed for examination. For example, the HP pencils, the clips, lishe bora during the examination, ndio watoto at least wawe comfortable during the exam. Prepared them well, and we believe they are going to pass those exams. Na maliganyo abereka kwaligani kwa litukolia lera sechi skuru au choboroso ase kaunti ya Nyamira. Asoko ya ligani kuchaka matemu wa KPSEA kuchakira eiki ankyo. Gripote lia Eta Television kuruwa sebunge ya West Mwagirango imeye kaunti ya Nyamira. Lieta lia na igonkoro kwa Ogero Peter.